Hadi mtazamaji, hivi sasa tuelekee kwake Martin Koskey, yuko katika kaunti ya Bomet. Hivi sasa wakazi wa Bomet na pia taifa kwa ujumla tunaomboleza kifo cha Gavana Joyce Laboso. Martin Koskey, tueleze hali halisi ilivyo katika kaunti hiyo. Na asante sana Nimro Tabu, kwa sasa tunakuletea hali ilivyo katika kwake nyumbani kwake Gavana Joyce Laboso katika eneo bunge la Sotik, na anaishi tu hapa mjini Sotik, na hii ndio hali ilivyo kwa sasa, kwamba hapa ndio kwake. Na hivyo basi ukitazama ni kwamba maandalizi tayari yameanza leo asubuhi ya kwamba wageni watakuwa nakaribishwa kwake nyumbani katika hapa mji wa Sotik, ambapo ukitazama pia unaona kuna wale tayari mahema zimeshawekwa kuhakikisha kwamba wageni watafika hapa na kuweza kukaribishwa hapa nyumbani. Kwa sasa ni kwamba wageni moja kwa moja wameanza kuingia kwake nyumbani ili kuweza kuomboleza na familia hii, lakini kwa sasa tunafahamishwa kwamba familia bado walienda, walisafiri wote Nairobi ili kuenda kuomboleza pamoja. Na hapa ni kwake Gavana Joyce Laboso, ambapo wamekuwa kiishi hapa kwa muda mrefu. Tunafahamishwa kwamba jumba hili lilikuwa lake Lona Laboso, aliyekuwa mbunge wa Sotik kabla ya kuaga dunia katika ajali ya ndege mwaka 2008. Na hivyo basi dadake Joyce Laboso akaweza kuchukua nafasi yake ya kuwa mbunge wa Sotik kwa miaka 10, na hivyo basi amekuwa kiishi hapa ikiwa makao yake rasmi katika kaunti ya Bomet. Na hivyo basi mwaka 2007 17 aliweza kuteuliwa kama gavana, na pia alikuwa anaishi tu sehemu hii hapa, na hapa ndio kwake nyumbani. Pia ukitazama katika upande wangu mwingine pia maandalizi ya kuhakikisha kwamba kwake imeweza kutengenezwa kungarishwa, kwa sababu wageni wengi wanatarajiwa siku ya leo, kwani wakazi wa Sotik sawa na walikuwa wanampenda ndiposa wakamchagua kama gavana mbunge wao kwa miaka 10, na hivyo basi wakazi wa Bomet pia wakamchagua kama gavana. Pia pale ni pala ambapo kwa mlango ambapo wale wageni wanaingia, na ukitazama kwamba wanaendelea kuingia moja baada ya mwingine ya kuhakikisha kwamba wamekuja kuomboleza na wale familia kutoka sehemu tofauti tofauti hapa katika kaunti ya Bomet. Alafu pia shughuli pia katika serikali ya kaunti ya Bomet pia inaendelezwa pale. Kuna maandalizi pale kabambe ya kuhakikisha kwamba kuna zile vitabu za kuandika za kuomboleza na familia pamoja na wale wafanyikazi ambao walikuwa wanamhudumia Gavana Laboso katika afisi yake mjini Bomet. Pia wakilishi wa wadi waliweza kuzungumza na pia wakatoa mwelekeo wakisema kwamba itachukua muda kwao kukubali kwamba wamempoteza gavana wao ambao walikuwa wanampenda. Wengi wakazi wakidai kwamba alikuwa anafanya kazi mno katika kaunti ya Bomet. Labda nitaungana na wachache ambao tayari washafika hapa. Najua amekuja kuomboleza na familia yake gavana. Karibuni sana, mtuambie lengo lenu kufika hapa leo ilikuwa nini? Kwa majina unaitwa nani, alafu unatoka sehemu gani? Alafu tuelezee. Kwa majina naitwa David Tanui, kutoka mkaaji wa Sotik. Kwa sasa ni kusema tu pole kwa hayo yenye imefanyika. Tuko na huzuni sana kwa kupoteza mama. Mimi mwenyewe namuona kama mama, simuone hata kama ni kiongozi, namuita mama sababu alikuwa akituelekeza kwa mambo mengi. Asanteni na ni poleni sana. Naam, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Paul Korir, mimi ni mkaaji wa Sotik. Ninasema pole sana kwa familia, kwa watu wa Sotik Town, watu wa Bomet County. Tumehusinika sana kwa kupoteza mama. Alikuwa mama mwenye tulikuwa tuna, alikuwa na vision mzuri sana kati ya viongozi wa Kenya mzima. Asante sana. Naam. Pia neno moja tu mzee. Kwa majina unaitwa nani? Ulisongetere. Kojet kilegene. Sasa nasema tu pole tu. Naam. Pole kwa hiyo mtoto yangu. Naam. Pole kabisa. Asante sana. Naam, hawa ni baadhi ya wakazi ambao tayari wameshafika kwake Gavana Joyce Laboso ili kuweza kuomboleza na familia. Kwa sasa habari ambayo tumefahamishwa ni kwamba mwenyekiti ambaye atakuwa anasimamia maandalizi ya mazishi si mwingine bali ni waziri wa kawi Charles Keter, ambaye atakuwa anasimamia kwamba kuhakikisha kwamba mipango yote ya mazishi tayari yatakuwa yameandaliwa. Pia kwa taarifa ambayo hatuwezi sema kwa sasa ni kwamba hatuwezi fahamu kwa sasa, tunafahamishwa kuwa pia kwamba mazishi huenda ikafanyika siku ya Jumamosi katika maeneo ya Koru. Hapo ni katika mpaka wa kaunti ya Kericho na kaunti ya Kisumu pale.
pahala ambapo inafamika kama Koru. Hapo ndio habari ambayo tunayo kwa sasa, lakini bado hajatipitisha. Lakini pia tunambiwa kwamba uenda kukakuwa na ile maombi maalum katika uwanja wa Bomet, ambapo ni maandalizi ambayo sasa imeanza kunoa nanga katika maeneo ya Nairobi. Ni taarifa ambayo tutakuwa tufuatilia na kuweza kujuza watazamaji wetu wasani yapi yanajiri kutokana na kifo chake gavana wa Bomet Joyce Laboso. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi naitwa Martin Kosgey kutoka county ya Bomet. Naam, Martin Kosgey, najua umemaliza, lakini kabla ni kuruhusu uondoke na pengine kufuatilia shughuli zaidi za matayarisho na kadhalika, pengine ni kuulize tu swali la kibinafsi, hisia zako. Najua ulitangamana na kuandamana na gavana Laboso mara kwa mara katika shughuli nyingi tu katika kaunti hiyo. Najua umewahi kumhoji kibinafsi afisini au hata katika shughuli alizotekeleza. Tueleze alikuwa ni gavana wa aina gani kama mwanahabari, na pia vile vile pengo aliloacha gavana huyu, manake kuna miradi mingi tu ikikumbukwa kwamba ni gavana wa kike wa kwanza katika kaunti hiyo ya Bomet. Nafikiri mambo mengi aliyotaka kutekelezea kina mama, wasichana na kadhalika, na pengo kwa ujumla ambalo ameacha baada ya kuaga dunia. Naam, Nimrod, kando na kuwa kiongozi wa gavana wa Bomet, pia Laboso alikuwa rafiki wangu sana wa karibu. Kila wakati yeye ulikuwa Simoni akinipigia tu simu akiniambia leo niko na wageni fulani na fulani. Na hivi majuzi pia alikuwa naye jaji mkuu David Maraga, ambaye pia aliweza kunifahamisha kwamba lazima ukuwe ofisini na tuweze kutangamana naye jaji mkuu. Na hiyo ilikuwa fursa yangu ya kwanza kupatana naye jaji mkuu David Maraga akiwa na gavana Laboso. Na hivyo basi alikuwa na ule wakati wa kujibu zile maswali ambao wanahabari wakimhitaji, bila shaka alikuwa anapatikana. Na hivyo basi alikuwa anaweza kuzungumza. Tulikuwa tunatangamana naye karibu sana kama rafiki wangu wa karibu, kwa vile alikuwa gavana wangu katika kaunti ya Bomet. Na hivyo basi tulikuwa tunazungumza naye mara kwa mara, hadi hapo aliposafiri pia tulikuwa katika ile mawasiliano, tulikuwa tunawasiliana. Lakini haukuwa na matarajio kwamba huenda akaaga dunia. Ni taarifa ya tanzia sana, kwani hata wakazi wa kaunti ya Bomet walikuwa namuamini sana kwamba alikuwa ameanza kutekeleza ile kazi ya wajibu wake kama gavana, kama vile kuimarisha hali ya barabara na pia masomo. Pia kuna zile shule za chekechea inafahamika kama ECD, aliweza kutengeneza zaidi ya 79 ikiwa katika historia ya kaunti ya Bomet. Pia katika jambo ambalo ni historia katika kaunti ya Bomet kwamba aliweza kudumisha ile amani ambayo haikuwa kumbuka kaunti ya Bomet. Hapo awali kulikuwa na maandamano, kulikuwa na vita za hapa na pale, lakini gavana alipochukua mamlakani ni kwamba vita hizo ziliweza kutulia. Hivyo basi akaanza kufanya kazi na wakazi. Nimrod, kwa dakika moja tu nimeona rafiki yako karibu tayari ameshafika na amesimama kando yangu, labda nimpatie neno moja bwana Chepkebit. Najua alikuwa rafiki yako. Hebu tuambie maandalizi tayari yamefika wapi? Dakika moja tu. Dakika moja. Mimi naitwa Chepkebit Mibei, chairman wa Dairy Farmers Cooperative Union Bomet. Hakika tunasema pole kwa sababu hakika tulikuwa tumefanya kazi kubwa sana. Tumefikiria hata Bomet sote tungekuwa tumepunga maziwa. Baada ya mwezi karibu 3-4 inakuja. Tumeanza Chibunyo. Tutakuwa na makutano hapa Bomet. Tutakuwa na makutano Bomet kama saa 8 ambayo watu wanaendeza bila tutakuja kufanya makutano katika Bomet. Naam. Asante sana. Huyo ni mzee Chepkebit ambao anatoka maeneo ya Chebole, alikuwa rafiki wa karibu pia na gavana Laboso. Tu kama mimi tulikuwa marafiki wako Nimrod. Kufika hapo narejesha tu kwako.